ni nani? Kwa hivyo ile porojo ingine imekwisha, si namna hiyo? Ati huyo mzee wa kitandawili bado anasema ati kuna watu wametoroka, wameenda ngambo, ati wanatoroka wanahofia maisha yao. Jameni, porojo kama hii, there's this constant lie that some people who wanted to mess up the election have run away because their lives are in threat. It is false, it is falsehood, it is a white lie. Hakuna mutu ambaye ana tabu yeyote. The law will always be followed, and the election was won. Wale ndio walikuwa nataka kuharibu. If their own guilt conscience is making them run away, they should not try and blame the government of Mheshimiwa William Samoei Ruto. So otherwise, mimi nawapenda sana.